Kama mkiwa Mombasa hapa Mvita mkileta joto moto hapa. Bwana PS Charles Hinga, Bwana County Commissioner, my brother Tofik Balala, mstahiki mayor, Mheshimiwa Bezimba, our Bishop Joshua, Sheikh Khalifa, committee ya Buxton, Bwana Omer ambaye ni chairman wa Roton, Mr. Badawi, committee ya Buxton, mabibi na mabwana, mjambo nyote. Wacha nianze na mwisho. Sianzi mwanzo, naanza na yale ya mwisho. Kicheza kule mwisho wa estate. Anataka mahali ambako vijana watafanya exercise. Vijana watapata kazi. Hawa vijana wetu wote. Tena hawa wote 55 ni wangu. Na kwenye hawa 55 kuna warembo wazuri ambao sasa wana certificate. So tufanye kazi kwa bidii. Na huu mradi utaanza kubadilisha maisha Mombasa. It will raise a new benchmark in how people should live. Kwa mimi naishi Buxton. Mpaka swimming pool iko hapa. Wewe niambie state gani hapo Mombasa ambayo kuna swimming pool kwa bei ambayo mwananchi ataweza kuafford. Na bwana pia tunakuomba usukume serikali kidogo. Hii mambo ya mortgage rates bado iko juu. Na umeniambia kwa hiyo inaendelea. Lakini wananchi wa Buxton wanataka tenant purchase scheme. Ukikutana na rais umwambie wananchi wanataka tenant purchase scheme. Na mimi nikimwona nitamwambia your excellency tumejenga lakini tenant purchase scheme tunaisubiri. Na akija hapa baada ya corona Sheikh Khalifa atomwacha. So muone kabla hajafika kwa wananchi wanakusubiri huko kwa hamu. Mwisho nataka kuwapongeza sana committee ya Buxton. Na kweli kulikuwa na fitina nyingi, na kweli kulikuwa na ugomvi mwingi, lakini mimi niliambia watu wa Buxton siwezi kuanza huu mradi bila ya ridhaa ya watu wa Buxton. Kwetu sisi ni pale nyuma majengo chura. Sitaki ugomvi na jirani zangu. Na alhamdulillah nashukuru kwa majority ya watu wa Buxton walikubali na tukasimama pamoja na committee tukafanya kazi. Nataka kuwashukuru wafanyakazi wote waliofanya kazi hapa 24 hours mpaka usiku. Watu walikuwa wanafanya kazi hapa kuhakikisha kwa hii iko tayari leo, na unaona vipi na ng'ara. Hii ndio example ya Mombasa mpya. We are building the new Mombasa. Na hawa vijana wote ambao